Mami, Maito, Minji, Mami Mokoro, Maito, Mami, Mama, Kana Mami, Maito Mokoro, Maito, Mami, or Ma. When I think about mother, I think about warmth, a disciplinarian, care, amazing creation, comfort, caring, safety, love, life, correction with love. Let me tell you now. Kuna ile signal mother akikupea, unajua yenyewe. It was not a signal, it was a look. Yeah. You know that look. Like, toka hapo eh. Tutaonana. Unakumbuka? So kisha kufanyia tu. Umesahau? There was a time, tulikuwa tumeenda party kwa aunti yangu. It was like, party ya family. Manzena nilikuwa dole. Nilikuwa nimekanyaga machapo nikiwapigia mastori. Kumbe madhe alikuwa ananiangalia. Akaniambia, Regan, self-control is a fruit of the Holy Spirit. In short, alikuwa ananiambia, my friend, hizo chapati umekanyaga saba zimetosha. Let's start with the bad one. Ile nini iko inatokaka kwa moto? Unaona ile kuni? Kuni ikiwa kwa moto, ikiwa na moto hivyo, dilichapwa hivyo. Kuna kama mshipi fulani iko na check this, nika plastic. Mshipi yenyewe ni zile uko nafunga dress nazo. So this is one specific, na kumbuka ilikuwa light blue. Hiyo ilikuwa imeko specific. My bro alikuwa anasemaga ati sio sisi anapiga, ni makosa. I was beaten on top of the table, so and broke three cooking whatever mwiko. Hiyo time bwana nilichapwa na belt mpaka nikasikia kweli. Before hata niseme nilikuwa, and this guy goes out and says apana, before hata aji explain, mimi nilikuwa nisha kula kofika tano kwa hiyo floor. Zile dates nilikuwa nazo kwa mkono chubru chini, so nikabaki na mbili kwa mfuko juu nilikuwa nisha anza kuficha in case niende home nitasikulia mtani. Kuna hotpot mpya ilikuwa imebaiwa mtaani. Mimi ni nani? Na nilikuwa naenda kufanya KCP. So unajua wamesema ai, mtu wetu bana, acha tubai nyama tupike na chapo. Niko napenda chapo sana. So mimi juu ile excitement ya chapati manze, nikachukua ile hotpot. Mimi nikaenda hivyo jikoni. Ile kitu nikaeka hotpot ya plastic juu ya jiko. Sasa mimi nimekam nimeleta sahani zote, tunasikia aunti yangu analia. Ai! Mbona tunasikia harufu ya plastic? Nikicheki hivi naona ayayayaya, ni ile hotpot. Ni hotpot ilikuwa expensive, ilikuwa 3,000. Madhi alikuwa mebai na doza chama, nikinwe hivi. Hotpot inatoka kama, sijiwe mshakula mrenda. Kaka planyoka na kana jivruta hivi. Kambia nilitandikwa baka nikuwa nauza madhi. Kwa nimesahaumini mpeyo wako. So the good memory is there's this one time, it was my birthday. So my mom just baked me a cake. Using a jiko. My best childhood memory has to be when my mother bought us a new bike. That was our very first bike, me and my brother. We didn't sleep. It was so nice. We were so happy. My aunt alimuuliza, so shida yako ni nywele? And the lady said, eni, nywele ndio shida. Huyu ataanza kupea huyu mimba, huyu. Then the aunt was like, lakini mjua hiyo pesa ya kutengeneza hiyo nywele? Hiyo pesa ni mimi nampatianga, so if you have a problem with him, you have a problem with me. And that is why I have dreadlocks until today, bwana. Courtesy of my aunt, alinitetea bwana. By the way, mzee wangu alikuwa na beste fulani mlani. O beste ya mzee haya alikuwa na kam Kenya. So madhi akanivalisha kale ka apielnadi. Apielnadi? Ni dangari. Akondo kalikuwa ka Sunday best. To all the mothers, happy Mother's Day. You are the pillar that makes who we are. It takes a different kind of perspective and heart to become the best mother. It's just a big salute to all mothers out there. You deserve more. You deserve everything.